usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumamosi. Tukianza na gazeti la Habari Leo, upande wa michezo unakutana habari kama mwamuzi Mtanzania kushiriki kozi ya VAL. Kozi ya VAL ni kozi inayofundisha kukagua magoli kwa kutumia mfumo wa video. Ukija sehemu ya chini yake unaambia tunahitaji ubingwa wa Ulaya Walker. Ni kwamba mchezaji huyu amesema anahitaji ubingwa wa Ulaya. Wasanii 200 kuzindua nyimbo za CCM leo. Ni kwamba siku ya leo kuna mkutano mkubwa kabisa wa CCM na zaidi ya wasanii 200 watashiriki. Simba yawapa salamu Yanga. Ni kwamba klabu ya Simba imewapa salamu klabu ya Yanga kuelekea katika michuano mbalimbali ambayo inafuata. Yanga TFF wajitathmini. Huu ni ujumbe wa Yanga kuelekea TFF. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, unakutana na PES aipa Arsenal siri Aubameyang kubaki. Ni kwamba Van Persie ametoa siri kuhusiana na swala zima la Aubameyang kubaki pale Arsenal. Ukija sehemu ya chini yake unakutana kwamba Simba yatangaza beki kisiki na striker. Ni kwamba beki kisiki na striker hatari wametambulishwa Simba siku ya jana. Yanga yaibua mazito hukumu ya Morrison. Yasema kwa haya haiwezekani. Ya mwaga upupu TFF yawapa hukumu sasa mguu na njia CAS. Ni kwamba klabu ya Yanga ni kama haijalizika na uamuzi wa TFF na ina mpango wa kusonga mbele kuhusiana na hii kesi. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, unakutana habari kama Lina atoboa siri ya ukaribu wake na Morrison. Ni kwamba msanii Lina amefunguka kitu kinachoendelea kati yake na mchezaji Morrison. Simba yatambulisha uzi mpya na logo, yakamilisha usajili wa Elafanya na Onyango. Ni kwamba klabu ya Simba siku ya jana ilitambulisha uzi mpya na logo mpya. Pia iliwatambulisha mchezaji Onyango na mchezaji mwingine ilifanya siku ya jana. Sehemu za pembeni unaambiwa Manara amuomba Lazi Elius Mwanjala. Huyu ni msemaji wa Simba ambaye amemuomba Lazi Elius Mwanjala. Ni wakati Lord Jimenez kuondoka Wolves. Ni kwamba mchezaji huyu huenda kaondoka Wolves. Kikosi cha mauaji cha Gwambina kiko hivi. Hii ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari. Ukija katika gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakutana habari kama tetesi za mastaa majuu. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 5. United Chelsea ni vita kwa Ben Chilwell. Ni kwamba klabu za Man United na Chelsea zinamfukuzia mchezaji huyu wa Leicester City. Dan Deary William sasa ni mali ya Arsenal. Mtakoma ni kwamba mchezaji William mpaka sasa ni mchezaji halali wa klabu ya Arsenal. Kwa tutegemee kuona makali ya William akiwa pale Arsenal. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakutana habari kwa muziki huu Johnny Naye. Ukurasa wa 10 mpaka 11 kuna habari hizi. Hapa lazima mtu aombe po. Wasikie hawa sasa. Ni matambo kati ya klabu ya Simba na Yanga, na ambapo kila klabu ina kikosi kikali kweli kweli. Sasa kila mmoja anataka kumuonyesha mwenzake ni kwa jinsi gani amejipanga. Ukija mechi ya UEFA leo Jumamosi ni Man City vs Lyon. Wakati sehemu za chini unakutana katua mwanangu Onyango saa 2 tu kazi imeisha. Ni kwamba mchezaji na beki kisiki kabisa kutoka Gor Mahia ametua Simba rasmi. Kocha Yanga huyu hapa. Ukisoma zaidi kuhusiana na hii habari ya kocha wa Yanga, unaambiwa Daila Gile asimamia show nzima kumtoa Canada hadi da. Ni kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wamesimamia show nzima ya kumsafirisha kocha huyu kutoka Canada mpaka anatua da. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari nyingi kabisa. Kwanza kabisa unaambia Willian is ready. Ni kwamba mpaka sasa mchezaji Willian ni mali halisi ya Arsenal. Yanga wamkaushia Mnyarwanda. Mwamnyeto atoa kauli ya kibabe Yanga. Baada ya kutua Yanga, Mwamnyeto ametoa kauli ya kibabe kweli kweli. Kwa close za Morrison, steka huyu atafunga sana
Simba ni kwamba Morrison amepata pacha wake kufanya kazi kali kabisa pale uwanjani. Mwenyewe afunguka kila kitu kuhusu kutua Msimbazi. Bernard Morrison Simba laha jamani. Ni kwamba Bernard Morrison anasema kuwa katika klabu ya Simba ni laha kweli kweli. Tulishasema Onyango ni mali ya Simba Sport Club. Hizi ni tambo za klabu ya Simba. Michuano ya kimataifa, chama la Yanga, kafu hili hapa. Watamba wako kamili kwa vita. Hichi ni kikosi cha Yanga ambacho ndio kitakuwa kinashiriki katika mashindano mbalimbali ya ligi kuu na nje ya michezo ya ligi kuu. Kwa leo tunaishia hapa. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante na karibu tena.